Karibu sana kwenye Midiamart Classic TV. Siku ya leo naenda kuzungumzia kuhusu services za online kama passport, driving license, interim na zinginezo. Kama wewe ni mara ya kwanza kwa kutazama video yote kwenye hii channel na hauja subscribe, ningeomba uchukue muda wako usubscribe kwenye hii channel, ili wakati mwingine huenda nikaweka tutorial fulani nikakusaidia. Na saa hizi nataka kuzungumzia kuhusu passport. Kwa kupata passport lazima uaccess Ecitizen portal, na ukishaingia pale hivi kwenye Ecitizen portal utaanza sasa moja kwa moja kubonyeza kwa application. Sasa utaanza kuapply passport yako, lakini kuna requirements unapaswa kuwe nazo. Kwa mfano, kama unataka kuapply passport ya kwenda nje, unapaswa kuwe na ID, ukuwe na birth certificate, ukuwe na next of kin wawili na ID zao, copies zao za ID, na ukuwe na ID za wazazi wako. Kama hawako, pengine walikufa, unaweza provide death certificate, na pia uwe na ID ya recommender. Mkenya yote mwenye anakujua anaweza kurecommend kwenye hiyo application yako, na akapeana ID yake, fanya photocopy wa attach kwa zile documents zako. So ukimaliza unaweza submit, na hivyo ndio utakuwa umemaliza hiyo application. Alafu utaongoja for fingerprints, biometrics, na ukishachukuliwa hivyo, na maanisha after some time unaweza pata passport yako. Na sasa ukikuja upande wa NTSA, upande wa kurenew driving licenses, unakuta sasa hizi system imebadilika, kama ile ya kurenew mwaka mmoja. Kitambo walikuwa wamezoea tu receipt fulani hivi, unaenda na renew, alafu na print kale ka receipt unakuja unabandika. Lakini saa hizi taratibu zimebadilika, inamaanisha kwamba ndio wewe uaccess hiyo license ya mwaka mmoja, unapaswa upige picha mwanzo, alafu utaupload hiyo picha pale. Ukishalipa hiyo 650, sasa kakadi katakuja kama ID, uta download hiyo card, utaprint, utapeleka pale cyber watengeneze vizuri, wa laminate hapo, ndio utatumia kwa kutembea nako, maana kila kitu kimewekwa pale, hata zile classes zako za magari ziko pale. Na ukikuja upande wa DL ya smart DL pia iko pale mahali penye utapata hiyo ya mwaka mmoja. Kwa hivyo kila kitu kiko pale, ni wewe tu kuingia tu kwenye hiyo website na uanze ku access hizo. Changamoto yenye watu wanapata kwenye hii website saa hizi ni kwamba kuna verification nyingi sana, na hii kuna wengine walipoteza zile numbers zenye walitumia kwa kuregister mara ya kwanza. So nakuta kuna mtu alibadilisha hata kitambo, alibadilisha namba yake kitambo, hata email address hakumbuki. So kuna video nimetengeneza kuhusiana vile unaweza kubadilisha namba yako pale Ecitizen in case umepoteza hiyo namba ama email address. Kuna vile nimekuelezea pale, unaweza badilisha hiyo namba na ukaendelea na hiyo huduma. Na pia kuna watu wanakuja pale kuuliza upande wa interim. So kuregister interim lazima ufanye nini? Lazima uingie mtandaoni. Ukishamaliza kuingia mtandaoni, utagugu interim, utagugu tu NTSA interim. So kuna page itakuja hapo ya interim, which means utaingia tu ID yako na utasearch, interim yako itatoka. Alafu unajua kuna watu wengine walikuwa na interim lakini ika expire. Sasa interim ika expire hivyo inamaanisha kwamba unatakana apply for either smart DL ama driving license ya mwaka mmoja. Unajua kuna mwingine anataka tu aendelee akiapply interim. Interim ni ile tu ya kushikilia, lakini kishaisha na maanisha unaweza apply sasa for new driving license, ama unaweza apply smart DL na ukaendelea kuenjoy the service. Alafu kuna kitu kingine kuhusu mambo ya good conduct. Good conduct tu hapa hivi kwa Ecitizen, unaenda una apply una submit zile documents zako,
zile za fingerprints pale huduma, wanachukua zile biometrics, alafu utaongoja maybe after 2 weeks nini yako itarudi, hiyo certificate yako ya good conduct itarudi, na hivyo ndio utakuwa umemalizana na hiyo service. So unajua muda mwingi sana unakuta kama sisi wa Kenya hizi vitu za online zinatupita. Kwa sababu gani? We are not updated, hatuko updated. Kila wakati tuko kwa vitu vingine, lakini ikifika pale pengine kimeumana, ndio mtu anaanza kuzunguka, sasa wacha nitafute PSV, wacha nitafute driving license, wacha nitafute hivi. Lazima tuwe updated kwa vitu vingine kama hivyo. Mtandaoni tunatakana tuwe updated sana, tusiwe tu tumeongoja tu kimeumana ndio nakimbilia kufanya nini, kuregister. Tuwe tu updated. Wakibadilisha tu kitu kidogo, at least tuwe informed.